بعض علمائنا نأثر أنباء وباذيا ونوچووني وميتاجا يسمى عبد الله ابن المبارك زاهد تقي نقي نموجة كتكواجة مونغو نموجة كتكواجة أنباء وميئبا دنيا كيسوغو وميئبوزة دنيا نوكايئبا دنيا تلكتاتو أميبوكي أثر أنباء باذيا علماء الأمة أثرهي وانا wanaipa nguvu katika vitabu mbalimbali katika vitabu vyao inayohusiana na madhara ya ulimi. Abdullah ibn al-Mubarak anasema kharajtu hajjan dhata yawmin min baiti llahi al-haram, moja ya masiku, moja ya miaka alitokea Makka kufanya ibada ya hajj. Taban walikuwa hawaendi kwa treni, walikuwa hawaendi kwa ndege wala magari, walikuwa wanasafiri kwa punda au farasi au ngamia. Anasema wakati narudi kutoka Baitullah al-Haram, nina siku ya tatu au ya nne porini katika safari yangu nikiwa peke yangu, naelekea katika Masjid al-Aqsa. Anasema ghafla katikati ya msafara alimkuta fawajadtu sawadan, alikuta uweusi, kamkuta mtu katikati ya barabara amejitanda mwili mzima, mwanamama amevaa jalbab ya kisharia mwili mzima, haonekani popote pale. Anasema nimeona uweusi tu barabarani, nilipofika nikamgundua kwamba ni mwanamke wa Kiislamu. Fasallamtu alaiha, nikamsalimia nikamwambia assalamu alaikum. Mwanamama yule ni waajabu kuliko wanawake wote ulimwenguni, hakutaka kuitika kwa maneno yake, anaogopa madhara ya ulimi. Akamjibu kwa aya ya Qur'ani akasema salamun qawlan min rabbir rahim. Abdullah ibn al-Mubarak akasema nikamwambia unaelekea wapi, nini tatizo lako? Anamuuliza kwa maneno ya kawaida. Mwanamama akasema waman yudlil fala hadiya lah, na atakayepotoshwa na Allah hakuna wa kumuongoza. Akasema nikagundua huyu mama kapotea njia, hataki kuongea kwa maneno yake ya kawaida, anaogopa raqib na atid wasije wakaandika haya anayoyasema. Abdullah ibn al-Mubarak akasema nilipogundua kwamba amepotea, nikamuuliza ila aina ya amat Allah, unaelekea wapi sasa ewe mja wa Allah? Kazi iko hapa sasa, ndio namwambia mtu naelekea Kariakoo, tafuta aya kwenye Qur'ani, adhhabu ila Kariakoo, utapata. Lakini mwanamama ni bahari, anayogelea Qur'ani. Akasema min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, natokea msikiti mtukufu wa Makka naelekea msikiti mtukufu wa Falastini. Akasema nami naelekea huko huko, fahal alayya an ahmalaki ala naqati, naweza nikakupa msaada nikakubeba na ngamia wangu huyu nikupe kampan? Vipi atajibu? Nashukuru, asante, sawa sawa, Mungu akuweke ewe baba. Atasemaje? Kajibu kwa aya ya Qur'ani kasema wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na hamtofanya khairi yoyote isipokuwa Allah ni mwenye kuitambua. Nikagundua kwamba ananiunga mkono nimchukue. Ngamia yuko juu, lazima ashushwe chini. Nikamuinamisha ngamia wangu ampande. Mwanamama kanipiga aya ya Qur'ani inayosema inamisha jicho lako usije kuona guu langu. Kama ingelikuwa hana Qur'ani kichwani ingesema we baba geuka basi kidogo, mbona unatazama macho makavu? Lakini akamwambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, nawaambie waumini wa kiume wainamishe macho yao. Akasema nikapewa kigongo nikainama, kabla hajampanda ngamia akamrusha akadondoka. Abdullah ibn Mubarak anasema nikajisikia vibaya. Mama anasema anamwambia Abdullah ibn Mubarak usimpige ngamia, kosa ni la kwangu mimi. Atamwambia kwa njia gani? Kasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum.
na hamtopatwa na msiba wowote isipokuwa chanzo ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kosa langu mimi sijasoma dua ya kupanda kipando. Tuko pamoja Waislamu? Ndipo kasema subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ngamia anakubali kupandwa, mwanamama anapanda, wanatembea wako njiani, anasema imefika wakati wa sala. Nikamwambia tusali, lakini hatuna maji, tuna maji machache ya kunywa tu. Mwanamama anasema fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na mkikosa maji mutayammam. Anamwelekea, yani wanazungumza kama kawaida, lakini huyu anatumia maneno yake ya kawaida na mama anazungumza kwa Qur'ani tukufu. Kasheshe ilikuwa kwenye kula chakula. Abdullah ibn al-Mubarak alitoa chakula, anamkaribisha mama, akakataa kula. Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ina maana gani? Ina maana gani Waislamu? Sijasikia mimi. Amefunga, si ndio? Abdullah ibn Mubarak akasema tumepewa ruhusa ya kula safarini. Utamwambiaje nimeamua tu? Kwa amna nimeamua kwenye Qur'ani. Akasema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na kama mtafunga ni bora kwenu kama mnajua hilo. Aya ya Qur'an. Anasema nikavutika na huyu mama kweli kweli. Nikaona aibu sasa kuendelea na maswali. Nikaa naondoka, nikaanza kuimba mashairi ya Kiarabu kwa ajili ya kupata nguvu ya kusafiri vizuri. Mama hakutaka sauti yangu hii ya kuimba mashairi. Akampiga aya ya Qur'ani inayosema inna ankara al-aswati la sautul hamir. Hakika sauti baya ni sauti ya punda. Manake nini? Sauti yako msiipendi, nyamaza bwana. Na huyu bwana na yeye mashallah, vijana wa Dar es Salaam wanasema yuko fiti, si ndio? Asingekuwa fiti asingejua hizo aya anazopewa zinahusu nini. Akanyamaza. Aliponyamaza mama sasa anamwambia, kwa kuwa nimekukataza kupiga miruzi na kuimba mashairi, haina maana unyamaze, soma Qur'ani. Atamwambiaje? Akamwambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Mwisho wa surati al-Muzammil. Someni ma tayassara katika Qur'ani. Anamwamrisha asome Qur'ani. Wameenda ndugu wa Islam mpaka imefika sehemu akamuuliza, we mama una mume? Tuko pamoja hapo? We mama una mume? Sheria haijamkataza mama, kama utamwachaje bwana. Lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi la fuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu li ismi ash-shamsi 'aybun wa la at-tadhkiru fakhrun lil hilali. Mama hakupenda swali hilo, kampiga na aya ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Enyi mlioamini, msipende pende kuuliza uliza baadhi ya mambo ambayo hamtakiwi kuyajua, na mkifunguliwa wazi mtachukia. Akasema nikafunga domo langu mwenyewe. Wakawa wanaenda hivyo hivyo. Anasema nikaona ishara ya msafara, tumewakuta baadhi ya wasafiri njiani. Nikamwambia nadhani ule ndio msafara ule kuacha. Hivi katika msafara huo una watoto? Una nani ndugu zako nikakuitie wakuchukue? Mimi ihsani yangu nafikiri itaishia hapa. Tushakutana na ndugu zako waliokuacha. Mama ana watoto watatu, atasemaje kuna wanangu mule? Akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Akajua ya kuwa ana watoto mule. Akasema kina nani watoto wako? Bahati nzuri watoto wote majina yao yana ushahidi. Ingekuwa majina yetu sisi, akina Chapila, akina Tambala, Allahu akbar, kwenye Qur'an wangehangaika wasingeipata, au shida au msiba. Mama anasema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, mtoto wa kwanza huyo. Ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, mtoto wa pili huyo. Ya Musa inni ana Allah, mtoto wa tatu. Anasema nikaondoka kwenye msafara ule
nikamweka mama yao pale, nikaita ya Yahya, ya Musa, ya Ibrahim. Anasema wanatoka vijana watatu mashabab wanawaka waka. Nikamwambia mama yenu huyu, takriban siku kadhaa nilikuwa naye njiani, alipotea na nikampa ihsani. Mama anataka kutoa zawadi kwa Abdullah ibn al-Mubarak aliyompa kampan na aliyomsaidia na kamfikisha mpaka kwa watoto wake, atamsaidiaje? Akatoa noti ya pesa, nendeni mkanunue chakula kwa ajili ya kumkirimu huyu mgeni aliyonikirimu mimi, aliyonifanyia ihsani hii ya ajabu kabisa. Utamtuma vipi? Kachukua chipsi na kuku. Kwenye Qur'ani hamna? Katika suratu Al-Kahfi aya ya 19 akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-Madina. Katoa karatasi waraq, mmoja wenu achukue hii waraq pesa aende mjini, falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf, aende akachague chakula kilichokuwa kizuri na kilete hapa. Mtoto ameenda kununua chakula, alipofikisha pale Abdullah ibn al-Mubarak amekataa kula, anasema wallahi lan adhuqa ta'amakum hatta tukhbiruni ma sirra hadhihi al-ajuz, sitoonja chakula chenu mpaka muniambie mama yenu huyo ana siri gani, ni binadamu, ni jini, ni malaika, ni mtu wa aina gani huyu? Watoto wakasema hadhihi ummuna, huyu ni mama yetu mzazi. Wa hiya fi hadhihi alhala 40 sana la tatakallamu illa bilquran, ana miaka 40 amegoma kuzungumza kwa maneno yake ya kawaida, ameamua kuzungumza kupitia katika Qurani, khawfan alla yaktuba kalamaha raqibun wa atid, ili raqib na atid wasije wakaandika maneno yake. Waislamu, yote haya ufahamu ya kuwa wema waliopita walikuwa wakifahamu namna gani ulimi ulivyokuwa unatisha.